Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Akida OG amesema atahakikisha anaendelea kuinua vipaji mbalimbali vya vijana katika masuala ya mziki na vipaji vingine. Hivyo amewashauri vijana kutokata tamaa, badala yake wajitume kwa bidii na kuendelea kuwa na nidhamu. Wale ambao walikosa support au walikosa msaada, ndio Akida OG inakuja kuwaibua. Mali sasa inajulikana. Lakini changamoto iliyokuwepo kwamba mali yakishaanza kujulikana, kiburi kinaanza kuvimba. Yote kwa yote ni kumuomba Mungu, na mimi kwa kuwa busara zangu ndio zinanisaidia hata pale ambapo wamekosea na kuwa kawaida, kwa kuwa pengine hawajui alichofanya wadogo. Amesema mpaka sasa ameshawekeza kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha anainua vipaji mbalimbali vya wasanii wachanga, huku akisisitiza juu ya mchango wa vyombo vya habari kuinua vipaji vipya vya wasanii. Kwa hiyo ni changamoto kubwa inawashinda watu wengi. Naona kwamba mtu anamuibua msanii, alafu mwisho wa siku anamshinda msanii, kwamba wengine wapende kuongea kwa hivyo kwamba yule msanii yule mimi amenishinda. Wengine wanaamua tu kulala, lakini kuna changamoto kubwa ya hawa vijana. Upate mmoja mmoja ambaye anajielewa kuweza kukaa naye sawa, ambaye apatie malengo mkachukua muda mrefu. Umeelewa? Kama mngekuwa mnatembelea Basata huko, mngekuwa mnaona kesi za wasanii wengi nao, hizo kampuni kubwa mnazijua nyinyi. Kila siku ni mgogoro na kati ya management na wasanii. Katika hatua nyingine, kampuni ya Akida OG imetambulisha msanii mpya wa mziki wa kizazi kipya. Baadhi ya wasanii walio chini ya kampuni hiyo wamesema swala la mziki limekuwa la ushindani, na kumtaka kijana huyo kufanya kazi kwa bidii na kuwa na maadili mema. Kapata bahati ya yeye kuwa hapa. Kwa mimi kitu pekee ambacho naomba, huyu marika ndugu wangu ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa wa kuimba, najua sanaa yetu ya muziki ina ushindani mkubwa. Naye hapa alipo kwa sababu ya kushindana, la shaibu kwa sababu ya kuonyesha uwezo wake, ambao Mungu kambariki kumsupport. Mali na kipaji kikubwa sana, kipaji kikubwa na nidhamu, mpaka Akida rafiki na watu wengi, lakini mpaka tumeamua kumchukua Mali, basi ana nidhamu kubwa, basi naomba nimsupport. Support pia kutosha. Kazi yake ambayo ikamilisha leo ni kazi nzuri, ina mawazo mazuri, ina sauti mpya. Kwa hiyo daily support. Wakati huo huo, mkurugenzi wa kampuni ya Akida OG ameshauri taasisi nyingine kuendelea kusaidia kuinua vipaji vya wasanii.